yangu naitwa Jerule. Jerule nani? Bol. Nilikuwa hapa kwa matown. Sasa maskari anakuja akashoot hiyo kijana. Nikaona hiyo kijana analala, nikaenda kuokota hiyo kijana na rafiki yangu nilikuwa naye. Akapeleka kwa wakari ya polisi. Sasa mimi sikupata kwenda hospitali. Alienda na wengine pati hapa mlango kutuliza ile watu walikuwa wanapiga ndondoni. Nilikuwa napeleka mtoto hospitali Kenwek. Sasa kufika hapa msituni, maskari alituliza hiyo gari irute Ngurungurwana. Arabu apata hiyo gari maskari. Kufika hapa karibu katikati ya chai ya Moi, aficha hiyo gari, madereva anatoroka, akafunga mlango. Sasa mtoto ile kidogo aliaka ndonia. Sasa watu wanapika manduru, alianzia hapo. Maaskari alikuja tu, akusema kitu chochote, alikuja tu na kufukuza watu na risasi. Sasa sisi ni kasi ya maskari anapukusa na hiyo pia kasi watu. Mbona na natumia hii masina kisasa. Ndei. Niliokota wakati ya adu. Niliokota hii. Alikuwa hii. Nenasikia tu hii. Risasa. Niliokota kwa. Kwa korido. Mari hiyo kijana narara. Baada hicho kipikisa alipopigwa hiyo risasi, ulienda na ukakota hii. Niliokota wakati kidogo. Nataka uongelee tu hivyo. Tueleze vizuri. Nilipata hii. Nilisikia tu hii nduru kwa mahali ya korido. Risasi. Nikapata hii kwa korido. Mahali iko tena kijana narara. Ati mahali nini? Kijana narara. Tueleze nilipata hii. Nilipata hii risasi mahali hiyo kijana narara. Kwa majina anaitwa Kenja Njito. Tata wangu anaitwa Emmanuel Kones. Nilikuwa naye asubuhi, aliko form 2 kwa shule anaitwa Sukuta. Tulikuwa naye tukaenda mtoni, alafu tukarudi, ya akaanza kwenda huko ile ndure ilitokea kwa mlango. Sa nikamwambia ndo nikufuata. Sa ile nilifuata nika huko, wanadunia alikuwa wananini wanafukusha watu sana. Sa kushtukia tu nawambia ile prata yako nilinini. Sa nimedefika huko kwa majina naitwa Esther Langat. Hapa ni jirani yangu kwa hii nyumba, mtoto aliumia, alikufa. Jana sisi tulikuwa nakaa na huyu kijana, akaondoka kwenda kufua nguo. Kufika kwa mtoni, akaenda huko barabarani. Saa kidogo tu tukasikia mtoto amepelekwa hospitali. Hayo alifukuzwa mpaka korido, ndani ya korido. Akapatwa na risasi. Sasa huyo kijana akapelekwa na hospitali na maaskari na mtu mmoja wa jirani ingine, jirani hapa. Wakaenda mpaka hospitali. Kufika huko hospitali, maaskari wanafukuza hao watu walikuwa wanapeleka wa jirani. Wakabaki peke yao, hata hawakujua vile mtoto alipewa matibabu. Wakarudishwa saa hiyo hiyo mpaka nyumbani. Na huyo mtoto alipopewa matibabu hakupata hata dawa, alifariki hapo. Kikitendeke kwa huyo kijana, kwa sababu aliuawa huyo mtoto wa shule. Akaenda form 3
Nafanya bidii sana kwa shuma, kwa masomo. Kijana ya? Ya, huyo kijana, alikuwa nasaidia mama yake. Alikuwa mtu wa mfanya kazi kabisa. Alikuwa hata aondoki ovyo ovyo mpaka mama yake anatuma yeye. Sasa, huyo kijana, hata huyo kijana alikuwa nafanya bidii kwa masomo. Alikuwa hata wakati yeye alikuwa anachunga ng'ombe akiwa na kitabu anasoma kitabu naandika kwa huyo nini malishoni huyo kijana. So kwa hivyo endekeza huyo mtoto mdogo alifariki na huyo kijana kwa sababu hao watoto hawakuwa na nini maneno yoyote ya nini vita. Tunataka haki tendeke kwa hao watoto wawili walikufa. Hatukuwa kutukua hawa watakufa. Next anu, nende jirani huku, jana nilikuwa huko mtaani. Mtaani kuna gari ilikuwa inatoka Stuyo Longruani, walikuwa narifa mtoto kwenda Stuyo Longsama Tenwek, kitu kaa hiyo. Sasa vile hiyo gari ilikuwa inapeleka mtoto huko Ozi. Sasa maskari wakakuja, wakamsuia mtoto. Hii gari sasa ikasuia gari isipite kwenda usi. Sasa vile walisuia hiyo gari, sijui maaskari nao wakakuja kufukuza hii gari, wakakuja nayo. Dereva nao wakaona wataweza patwa na maaskari, wakaingisha gari mahali fulani. Sasa dereva mwenyewe akafunga dirisha ya gari juu aepe gari yake isifutwe mpaka police station. So vile hiyo gari ilifungwa, mtoto mwenye alikuwa huko ndani akupata oxygen poa, ndio akaaga dunia huko ndani kwa gari. Sasa vile hiyo maneno hapa ni hivyo, maskari nayo wawapa kitagiz, wakakuja wakakuja mpaka mahali probox ilikuwa. After driver kukuja kufungua gari, mtoto alikuwa ashawaka dunia. Watu wakaanza kukoroviana, kupika nduru, kusema haki itendeke kwa mtoto mwenye alikuwa amekufa kwa gari. Sasa hapo sasa ndio ikaanzia kwa wananchi kuwa na hasira sana na watu. Sasa vile walianza hivyo, sasa maaskari wakaanza kupika tear gas na kupika watu, si ati oh nini, instead wa kuongea na watu waseme hivi, sisi ndio tunaongea na mama mtoto ama nani hapa hivi. Wakaanza kupika kila mtu kama mpo. So tunaomba kama serikali ya Kenya nchi yetu, Uhuru Muigai Kenyatta, amshukulikie kila mtu akuwe na haki yake. Sio ati maskari ni, askari ni binadamu, na GK ama crown ya askari, sisi wote ni binadamu, tunatumia damu. Na tunaomba tu serikali ichukue tu haki ya kila mtu kwa dunia ama kwa hii Kenya yetu. Sasa mahali kijana alikongwa, kijana hakuwa na shida. Kijana alikuwa na shughuli zake kwa kuenda kucheza mpira huko factory. Kijana ni mchezaji mpoa, anacheza huko factory, ako na kambi zao. So alikuwa anapita tu. After kupita tu kiasi hivi, ndio hiyo risasi ndio amepata kijana. Ta kijana alipolala, akalala one and for all. Mahali aligongwa ni hapa mlango, na meters straight. Mali lami hivi, maskari wanapika nayo kwa karundi hivi. Mali alipikwa risasi ni mali mguu, sio risasi moja, ni kama mbili. Ama inasidi. Kwa peke yake na driver mwenyewe. Okay, unaweza tueleza ile block ilikuwa imewekwa juu ya baadhi isiingie, hakuna gari ya kuingia Bometa ama kurudi Nakuru. So alikuwa anaenda kuomba roadblock ipite, mtoto aende adhibiwe Bomet County.